You are coming from where? Huh? Kampala. What has been a problem in your body? Had you traveled before? Kutoka. Ulikuwa umesafiri hapo mwanzo. So what are you doing right now? Na nimeolewa. Huku. We have to pray. Lazima tuombe. Okay? Yes. Hapo kuna roho ya kutaka kukuchukua uhai wako. Eh? Spirit of death is following you. Okay? I'm praying God to intervene upon your life. Amen. You know what I'm talking about? Huh? Every now and then mara magonjwa inakutandika nini? Eh? Unakuwa grounded. Na hapo umebarikiwa na mtoto? Mmoja. Mmoja, kwa how old? 12 years. 12 years. So you need another one. Mungu akusaidie. In the name of Jesus. Mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Mighty name of Jesus. Holy Spirit of God. Yes. May you remember this lady from this day, my father. Yes. Aende akabarikiwe na aende akafunguke. Yes. Bariki na mtoto na ukamjalie mema. Yes, Lord. Katika jina la Yesu namtenganisha na maroho zote za vifo. Yes. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Neno kabarikiwe na